Wakazi wa eneo la Naivasha wamefanya maandamano ya amani ya kupinga maandamano ya Azimio ambayo wanahofia yatawasababishia hasara katika biashara na maisha yao. Sisi Naivasha, we have tasted chaos and we don't want anything to happen again. We cannot accept. Tuko na uchaguzi wa 2027. Wangoje wataweka ule ambao wanataka, lakini kwa sasa tunasema tuko na serikali ambayo tunafaa kuheshimu. Mjini Nakuru, jaribio la baadhi ya wakazi la kuunga mkono maandamano ya Azimio lilizimwa na polisi. Kiongozi wa maandamano haya, Joel Kairu, alitiwa mbaroni na huo ndio kawa mwisho wa maandamano. Watu wengi wamehofia kwenda Nairobi na tuko tu kwa stage tunangoja tujue hali itakavyokuwa tunavyoendelea na siku ya leo. Katika maeneo mengine ambayo hayakufanya maandamano ni kama vile Pokot Magharibi, Isiolo na Bungoma, biashara ziliendelea kama kawaida. Wakazi walieleza kuwa maandamano sio suluhu, na wakati huo huo wameitaka tume ya mshikamano wa kitaifa NCIC iwachunguze viongozi wa upinzani kwa madai ya uchochezi. Hayo ya kijiri, viongozi wa Bonde la Ufa wameshutumu muungano wa upinzani kwa kufanya maandamano nchini ambayo huenda yakaongeza gharama ya maisha. Mara kwa mara wakisema mambo ya maandamano ni haki ya kikatiba. Sisi hatukatai, ni haki ya kikatiba. Lakini pia wasisome katiba sehemu sehemu ama vipengee moja moja na kuacha sehemu ambazo sinahitaji wawajibike katika hiyo maandamano. Sisi tuna msimamo ya kuwa kama wewe una jambo ambayo unataka kuandamana, sharti iwe kwa mujibu wa sheria. Katika kaunti ya Kakamega, maafisa wa polisi wametibua maandamano ya wafuasi wa Azimio, huku baadhi ya waandamanaji wakitiwa mbaroni. Sasa hii CPC kila nikirudi nyumbani napata mtoto iko nyumbani. Pesa kani tunatoa? Kama hiyo ni serikali, kama hiyo sisi tumesema Ruto uende nyumbani, hata afadhali tuitishe uchaguzi mwingine. Mariam Jahid, K24, Nairobi.